lakini mimi naambia girlfriend kusindikize ndio alis to feel kama tunaenda date at least mimi mimi hata kama sikerekangu date nienda kwake akanipikia ugali anasukuma ugali hata sayungali sasa kwake Gatwiti hapana mi alikaa akaniambia nikuje atanipikia leo tuongee na wewe fanya una boyfriend what is boyfriend who is boyfriend who how is do you man? Survive we survive girls we survive ah hivyo mugu kimugu let me tell you something na usiseme kuwa light skin amwezi kuwa light skin hata mkitumia karo so by the way ya karo na unanga watu wengi wakitumia lakini achana na karo but let me tell you something. Pray. Pray for your man. Handi. Ombea mwanaume wako. Mshikilie. Ukishampata, start praying. Pray. Unadhani ni wasichana wangapi huko nje wanamtaka? Mpaka wenye aliachananga na wao wanamtaka bado. Omba. Unaona maombi. Unaganga umeombea. Pray is everything. Akwangi na relationship problems ato. So una mwabiaga mara ngapi kwa siku? Nikiamka naomba. Jioni nikilala nakumbusha Mungu. This I want this kind of man. Like I remain like this. Asikuje kubadilika. Let me tell you, prayer is the key. Prayer is everything. Prayer moves mountains. Prayer moves mountains. Gatwiti. Lakini na mimi naona tosiezi wadanganya. Kwa sababu mwanamke anakupenda. Na hizi nguo fupi. Let me tell you something. Unaona kuvaa nguo fupi means nothing. Upendo iko kwa roho. You just pray. Hata kama ni mara 20, start now. Kwanza juko single. Juko single. Start now. Mimi siko single, niko naye ni vile. Omba. Imagine na mse. Imagine ukianza kuomba. Itakuwa hivi. Nilimwambia mkunjinaiti. Na hata anafungua na. Ukianza kuomba hakuna blue ticks tena. Believe. Have faith. Faith. Like he is the perfect man. Yes. When you nasifu yo maombi, hata misi mnaona kila siku na kujiwa na enda date. Kila siku na date. Kesho date. Hata nisipa na fikiria ni venyewe ni like. Hapana, wachana na mambo ya light skin. Ni maombi. Sio hata juju. Lakini sasa siange kukujia. Tumuone, unajua na. Siana, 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 kwa mbukua. Anjona kwa mbukua. Mbukua na bambu. Sababu. Sababu. Kibiria bebe wa wenyewe ati bebe wa wenyewe si ndio tulikuwa na yeye jana nilikuwa kwake hii picha waje kuforce issues ulikuwa na kibiria msewa wenyewe sasa bebe sasa ngapi sisi kuambia huyo ndio alimpigia ugali tena uamini mpigia siwezi mpigia jojo simu saa hii usio na jojo sasa ndio unajua majina za huyo kijana majina sasa sasa bora nimpigia unajua ungewacha haja kukujia mtu akibiria gi mwanaume ona sasa aibu. Sasa hiyo aibu utaambia nini majirani lakini oi kama. Lakini wacha nikwambie kama next time usikibirie Mungu. Usifine ni yeye Mungu mmoja. Sasa unalia nini? Sasa unalia nini? Sasa unalia nini? Sasa hata kama ni yeye haja kubeda wewe amebeda huyo mwenyewe. Lakini sasa alikuwa na Wacha nikwambie, means are prayers. You better be like me. Wacha kucheza hivi kama dance. Hivi. Just pretend you don't know the man.